Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukiwa tunaingia kwenye busuati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna lile swali ambalo tunauliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje. Gari ambalo linatumika na maafisa wa polisi kubeba wahalifu linaitwaje? Kitapeli. Inaitwa Land Rover. GK tu. Inaitwa Mariam. Si ambulance. Mariam. Mimi naijua kama Mariam. Inaitwa criminal car. Maidra. Utumishi kwa wote. Mariam. Sinaitwa Maindila. Utumishi kwa wote. Ni GK tu. Subaru ya mabaru. Land Cruiser ama GK. Gari la mambalu. Mariam. Laitwa Mariam. Fatuma. Mariam. Ama Fagilia. Cruiser. Fagilia. Cruiser ile kubwa. Laitwa Mariam. Haitwa Land Cruiser. Aliata Mariam sasa ni Fatuma. Haya Munene, ili gari laitwaje? Mimi nilifunzwa laitwa Karandinga, mtaani wanalaita Mariamu na majina mengine mengi. Kwa sababu wewe ukishasombwa kwa sababu ya uhalifu wa aina yoyote ili upelekwe kwenye kituo cha polisi, basi unatiwa kule ndani. Lakini sijui kwa nini Mariamu aliwakosea nini hawa watu mpaka wakamuona Mariamu ndio aitwa ile jina. Lakini ndio maana jina hilo Karandinga ndio lilisababisha watu kuita magari haya Ndinga. Ndiyo, ya. Lakini pia kuna yale mavazi ambao polisi wanavaa na kuna lile gari kama lile ambalo linarusha maji lile. Inaonekana kama la kivita. La kivita vita hili. Gari linaitwaje Bakari? Armored vehicle ambao ndio deraya kwa Kiswahili. Lakini deraya inatokana na vazi gumu la chuma ambalo linavaliwa vitani, hususan vitani, ili risasi zisiingie ndani. Ni sawa na vile mtu anavyo amini kwamba kuna kitu kinaitwa mdundugo. Mdundugo ni dawa inayotumika ukipigwa risasi haingii. Kwa hivyo kwa mazingira hayo, sawa lile gari ni sawa na mdundugo. Wewe bado unaleta taarifa za maji maji ribeli. Unaleta kwa kila kijeketile, lakini ukweli ni kwamba hiyo ama ambayo mnaita deraya ni bamba la chuma. Ni bamba la chuma zito. Na kabla ya enzi ya chuma, wale walikwenda vitani kwa sababu walikuwa wanapigana na mishale. Walikuwa wanavaa ngozi nzito ambayo inazuia mishale isi wadumu. Kwa sababu kuna wakati ambapo hawakuwa wameanza kufua chuma. Kwa hivyo pia hizo zilikuwa deraya. Naam. Lakini utegemea haya magari utegemea. Maana kuna mengine waweza kuambiwa limeletwa Kenya, deraya likifika huko mali kwingine likipigwa bomu na lipuka. Sasa inategemea mdundugo huu ama uderaya huu una uzani gani na uzito upi. Naam.